sasa hii gari na umse sasa anaona atusaidia hata hata kuna vitu inakata nyumba nyumba ya ubwa sasa pia anaingia kutana atakufanya shopping ati ameingia shopping atoni sivyo anafanya shopping unajua hii anataka kutonyesha vile sisi hatujiwezi nani huyu ni nani anaturikia nini huyu sasa nikagarika gani haka ati amekuja shopping gari ndani ina space kuna watu wanaenda shopping Dubai na wana park madege hata si magari. Huyo amekuja hapa hii shopping hata hiyo supermarket haina jina inaitwa Edras. Ati inaitwa Edras. Inaitwa tu Edras tu hiyo. Na anariga naye hapa. Hii gari yenyewe inanuka vege. Hii inanuka vege. Inanuka vege. Inanuka vege hii gari. Ni kweli. Yeye hizi nifanyike. Hata huyu ni mjiga. Ona hata kuna vitu za Masai huko ndani. Yake na matatu si sauti. Wacha ta sauti. Lakini inanuka tu dadi kama matatu. Ana tudharau. Hii gari hata ina teje. Haina teje. Unaona tofauti ya hii kiti na badge. Si sauti ya kupiga piga. Na vubi. Na vubi. Huyu ni nani? Hii gari ni ujiga tupu hii. Huyu mzee, huyu mstari sina mafarahi. Mtoto anaweza endesha duka. Huyu ni muizi ona. Kazi yake ni kuiba. Hizi ni hii ni weed pipe. Hizi ni weed pipe. Ah, hii ni weed arrow. Oh. Weed arrow. Si ameiba hizi weed arrow yake. Si yake. Da. Tupere hizi tuonyeshe watu duniani anatusaidia. Eh. Mimi nasema kama magari na manyumba ni vitu vya kupita. Ni vitu vya kupita. Hii atapita tu nayo alafu itaisha. Hii kwenda tutaganizia ati akona gari yake. Jo ametupea rift, jo ametupea rift. Hata hakuna. Mafuta iko zipo kwa mafuta na anajifanya hapa venye ametusaidia. Ametupea rift, acha natoka parking hapa ndio watu waone hata ametusaidia. Watu waone. Mbona unaona ajatiti hizi dirisha? Ndio kila mtu atione. Sisi ni wajiga tu mbari. Tutakufanya kufanya kwa hii gari yake. Ni madhara. Na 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 na